Karibu tena katika channel hii ya Bongo Daisam TV. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe chini ya video hii. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kucheza tatu mzuka na ukashinda muda wote utakaocheza, na utaweza kucheza kwa kutumia app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa Relative Risk Calculator, ambayo ndio hii hapa, ambayo ukiifungua muonekano wake ndio huu, inaonekana hivi kama unavyoiona hapa. Hapa inaonyesha nafasi imejaa, siwezi nikaidownload. Nitaenda kuidownloadia buku, nitaingia buku, nitaidownload hii hapa, kisha nikuoneshe jinsi ya kuitumia. Andika relative, ukishaandika hivyo kisha uta search kama unavyoona hapa, kisha utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo itafunguka hivi, ambayo muonekano wake ndo hapa. Kisha utakuja hapa palipoandikwa download, utabonyeza hapa kuidownload, utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, itaanza kudownload. Kama unavyoona hapa, utabonyeza hapa okay kuidownload. Kisha bonyeza hapo, itaanza kudownload mpaka hapo. Kisha maliza, utabonyeza open. Kisha bonyeza open hapo, utabonyeza hapa install. Uta install. Kisha install hapo, utabonyeza hapa open. Kisha bonyeza open hapa, hasa ndo naenda kukuelekeza jinsi ya kuitumia hii na uweze kushinda tatu mzuka. Cha kufanya hapa, utaingia Google, utatafuta tatu mzuka, uone matokeo ya nyuma yaliyopita. Ukishaingia Google hapa, cha kufanya utachukua namba hizi hapa, namba ya utambulisho wa draw, utachukua hizi 6253 6253. Utakuja kwenye app yetu, utaandika hapa 6253. Kisha andika hivyo, utakuja hapa palipoandikwa calculate, utabonyeza hapo calculate. Kisha utachukua namba hizi ndo huwa namba za ushindi. Utachukua namba 3, 4, 4. Kisha chukua hizi 3, 4, 4, tutaenda kuangalia draw inayofuata ingapi. Utakuja kwenye draw inayofuata, huko tumeona 3, 4, 4. Tutakuja hapa, tutaangalia draw iliyofuata ilikuwa ni 4, 3, 4. Kwa hapo tungekula namba 2 sababu zilikuwa zijapangiliwa vizuri. Pia unaweza kuchukua namba hii hapa 6, 2, 5, 4 ukaja ukaiandika huko kutafuta draw inayokuja tena 6, 2, 5, 4 utakuja hapo utaweka 6, 2, 5, 4 6, 2, 5, 4 kuja tena hapa calculate, utakalculate. Kisha utachukua tena namba hizi hapa 2, 7, 4, 1. Kisha utakuja kwenye draw inayofuata tuone 7, 4, 1 tuliopata. Kisha utakuja hapa 7, 4, 7, 4, 1 tuliopata kule. Hapa tungeweza kula namba 2, tungeweza kula 7, 4, tungeweza kushinda buku pia. Mpaka hapo unaweza ukashinda mpaka 100,000. Cha kufanya utachukua tena namba hizi 6
utachukua hii hizi 6 2 5 5 utazileta tena huku 6 2 5 5 6 2 5 5 kisha utabonyeza hapa calculate, kisha utachukua namba hizi hapa 3 ambayo ni 1 3 7. Utakuja kuona ndio ilipata ilikuwa ni ngapi, 1 3 7 tulizopata. Utakuja kuangalia tumechezesha hii ili kutafuta hii tuliyopata kule ni 1 3 7, ambayo kama unavyoona hapa ndio hii hapa 1 3 7, ambayo 1 3 7 ambayo tulipata huko 1 3 7 kama unavyoona hapa. Paka hapo unaweza kucheza na ukaweza kushinda. Usisahau kusubscribe.